Ujambo tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa New Africa TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Ijumaa tarehe 14 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2026. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Hapo ni baada ya operesheni kubwa sana ambayo inaendelea kwa sasa kati ya kundi la waasi wa M23 kwa ushirikiano na kundi la Twirwaneho, wakiendelea kupigana na wale wote ambao wanaegamia upande wa serikali ya nchi ya Kongo. Na hilo ni jeshi la Kongo lenyewe ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo pamoja na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23. Na bila kuponda muda nataka moja kwa moja tuingie kwa update zetu za jioni ya leo, tukitizama jinsi mambo ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano baada ya siku mbili za mapigano makali sana tena zaidi. Hapa ni mkoa wa Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mkoa wa Kivu Kusini, sehemu ambayo imejulikana kama eneo ambalo limejulikana kama Kalehe na eneo la Kabare. Alafu tukuje kuelekea eneo la Walikale na tukuje kutizama jinsi hali ilivyo kwa sasa kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Fizi, Uvira na Mwenga. Na tutakuja kuelekea kwa siasa, tutizame jinsi mambo ilivyo kwa sasa pale ambapo rais wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi aliweza kushtakiwa siku ya leo na mojawapo mwazungu kutoka nchini Ubelgiji. Ameshtakiwa kwenye international CPI nafikiria Cour Penale Internationale ama mahakama kuu ya kimataifa, pale ambapo aliweza kushtakiwa siku ya leo. Tutakuja kuwasomea habari hizo baada ya kutoka kwenye mistari ya mapigano, tujue jinsi mambo ilivyo siku ya leo. Baada ya mapigano makali ambayo aliweza kuibuka kwanza hapo juzi tarehe 12, hapo jana pia kwanza asubuhi hadi jioni mambo ilikuwa ni moto bila moshi. Siku ya leo tarehe 14, kwanza masaa za asubuhi na mapema hadi masaa za jioni kumeshinda mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sana katika eneo la Kalehe, eneo la Kabare na eneo la Walikale. Pia kumeripotiwa mapigano hata kama sio makali kama mapigano haya ambayo yanaendelea kwa sasa katika eneo la Kalehe. Hapo ni baada ya jeshi la Kongo la FARDC pamoja na wazalendo kuapa na kusema kuwa hatutalala tusinzie iwapo kundi hili la wapiganaji wa M23 wataendelea kukamata sehemu nyingi ambazo zilikuwa mikononi mwao hapo mbeleni. Sasa kuanza siku mbili zilizopita waliweza kuleta mashambulizi makali sana dhidi ya wapiganaji wa M23 sehemu nyingi tofauti sana ikiwemo sehemu ambayo imejulikana kama Lumbishi, Chambombo, Katale, Panama na sehemu zingine katika eneo la Kabare kama Kabulungu, Mbayo na sehemu zingine tofauti ikiwemo pia Kasovu katika eneo la Kalehe. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, baada ya mapigano hayo makali ya hapo juzi na jana na siku ya leo, hizi ndio sehemu kwa sasa zimeingia mikononi mwa upande wa jeshi la Kongo na wazalendo. Katika eneo la Kalehe ni sehemu 4 ambazo zipo kwa sasa mikononi mwao. Sehemu nyingine imekwisha kurudi tena mikononi mwa M23 ambayo imejulikana kama Kasovu. Sehemu ambayo imejulikana kama Lumbishi hapo jana iliweza kuingia mikononi mwa wazalendo pamoja na jeshi la Kongo. Zilipofika masaa za jioni usiku wakaogopa wakatoka kwenye sehemu hii baada ya kuona kuwa kundi hili la wapiganaji wa M23 wamepata msaada mkubwa. Baada ya kutoka hapo kundi hili la wapiganaji wa M23 asubuhi na mapema siku ya leo hadi mchana hawakurudi kwenye sehemu hii. Ilibidi wazalendo warudi tena na kuingia Lumbishi tena hadi masaa za jioni. Lumbishi ilikuwa bado mikononi mwa jeshi la Kongo pamoja na wazalendo. Sehemu ambayo imejulikana kama Chambombo imo mikononi mwa jeshi la Kongo
Kongo pamoja na wazalendo. Sehemu ambayo imejulikana kama Katale bado mikononi mwa jeshi la Kongo. Sehemu ambayo imejulikana kama Mpanama imo mikononi mwa jeshi la Kongo. Sehemu hizi nne katika eneo la Kalehe ndizo ziko bado mikononi mwa serikali ya Kongo. Katika eneo la Kabare ni sehemu mbili peke yake. Sehemu ambayo imejulikana kama Kabulungu na sehemu ambayo imejulikana kama Mbayo. Sehemu hizi mbili ziliweza kuingia mikononi mwa serikali ya Kongo baada ya mapigano makali ama mashambulizi makali ambayo aliweza kuletwa na wazalendo kutoka sehemu nyingi tofauti. Des violents affrontements se sont poursuivis aujourd'hui pour la conquête de Numbi. Hapo jana tumewatangazia kuwa Numbi ilikuwa imekamatwa, lakini tulipojaribu kuchunguza walikuwa karibu na Numbi karibu na Numbi, lakini walikuwa bado hawajakamata Numbi. Sasa siku ya leo walikuwa wamefanya mashambulizi makali sana wakilenga kukamata Numbi, ambayo ni sehemu ya muhimu sana katika eneo hili la Kalehe. Ukitoka sasa sehemu ambayo imejulikana kama Minova, kama unapanda ukielekea Bukavu na Kavumu, huwa wanapitia kwenye santre hii ya muhimu sana ambayo imejulikana kama Numbi. Sasa ndugu mtazamaji wa msikilizaji, operesheni kubwa masaa za mchana siku ya leo zilikuwa zinaelekea sehemu hii ambayo imejulikana kama Numbi. Kasovu ambayo ilikuwa imeingia mikononi mwa wazalendo siku ya leo masaa za jioni, jeshi la wapiganaji wa M23 waliweza kuikamata tena. Kasovu imeweza kuingia mikononi mwa kundi hili la wapiganaji wa M23. Awali Kale, l'Alliance Fleuve Congo bar M23 délogé de Kazuba. Après de violents affrontements avec les Wazalendo et les forces armées de la République démocratique du Congo. Kazuba ni sehemu ambayo inapatikana katika eneo la Walikale, ambapo inasemekana kuwa siku ya jana, ilikuwa ni hapo jana, sehemu nyingi miongoni mwa hizi zimekamatwa hapo jana, iliweza kuingia mikononi mwa kundi hili la wapiganaji Wazalendo pamoja na jeshi la Kongo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, sasa katika eneo hili la Kalehe, eneo la Kabare, kunaendelea mashambulizi makali sana. Leo ni siku ya 3 ya mashambulizi makali, pale ambapo jeshi la Kongo pamoja na wazalendo wamekwisha kuamua na kusema tunakwenda kupigana hadi sehemu zote ambazo zilikuwa mikononi mwetu zirudi tena kwetu. Hatutakubali kundi hilo wapiganaji wa M23 liendelee kukaa kwa sehemu ambapo tumetoka ama sehemu ambazo zilikuwa zetu hapo mbeleni. Tunapoelekea kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Fizi, Uvira na Mwenga, hii wiki hakuna mapigano yoyote ambayo yaliweza kuripotiwa kwenye sehemu hizi zote, isipokuwa tu ongezeko la wanajeshi wengi sana tena zaidi. Woga na wasiwasi ni vingi sana. Inasemekana kuwa wanajeshi wengi wanaendelea kuonekana wakivuka kutoka nchini Burundi wakielekea mjini Uvira wakiwa na lengo la kuelekea Baraka ili kuanza operesheni mpya ya kudhibiti sehemu za muhimu ambazo walizipoteza siku zilizopita, ikiwemo Point Zero na sehemu zingine tofauti ambazo zinauzunguka mji wa Minembwe. Sasa inasemekana kuwa wanajeshi wengi kutoka nchini Burundi wanaendelea kuvuka akienda kupeana msaada pamoja na jeshi la Kongo wakijitayarisha ili kuelekea kwenye operesheni hizo ambazo hazitakuwa rahisi wakati huu. Lakini upande mwingine pia sio hapa peke yake. Sehemu nyingi tofauti, kuna akse Kabanja, Lulimba, Milimba, kuna akse Mibunda, Fore Equatorial na sehemu zingine tofauti, bado wanaendelea kujikusanya huku na kule ili kutafuta jinsi wataleta mashambulizi makali na kukamata sehemu zote ambazo zilikuwa mikononi mwao na kuzirudisha mikononi mwao tena. Tunapoendelea na habari zetu ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuelekee kwa habari hizi ambapo Rais Felix Antoine Tshisekedi, rais wa nchi ya Kongo kwa sasa, aliweza kushtakiwa mbele ya mahakama kuu ya kimataifa na mzungu ambaye amejulikana kwa jina la Robert Mange. Nataka nisome habari hizi kwa Kifaransa ndipo tukuje kuendelea. Un avocat belge annonce une plainte contre Félix Antoine Tshisekedi devant la CPI.
Robert Mangue, avocat belge présenté comme proche du régime de Kigali, a annoncé son intention de saisir la Cour pénale internationale d'une plainte visant le président congolais Félix-Antoine Tshisekedi au sujet de ce qu'il lui qualifie de massacre de Banyamulenge. Selon cet avocat, la démarche serait notamment alimentée par des témoignages et informations provenant d'acteurs locaux de Minembwe, dans le sud Kivu, une zone qui aurait été affectée par le récent bombardement. Il affirme vouloir porter ces éléments à la connaissance de la juridiction internationale afin que leurs responsabilités puissent, selon lui, être établies. Cette initiative suscite toutefois des interrogations sur les motivations de Robert Mangue. Son parcours et ses relations avec certaines personnalités proches du pouvoir rwandais sont notamment mises en avant par ces dédacteurs. Selon les informations rapportées localement, l'avocat aurait par le passé assuré la défense de plusieurs personnalités proches de Paul Kagame, citées dans des dossiers liés au génocide de 1994. Deux éléments qui alimentent le débat sur la portée et les véritables motivations de cette démarche judiciaire, alors qu'aucune plainte n'a encore été officiellement examinée par la Cour pénale internationale. Mtazamaji msikilizaji, kwa wale ambao hawaelewi Kifaransa ni kuwa Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi siku ya leo aliweza kushtakiwa kwenye mahakama kuu ya kimataifa, ambapo anashtakiwa kuwa anafanya mauaji ama uhalifu, kile ambacho kimejulikana kama masaka ya Wanyamulenge ambao wanapatikana sana sana kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Fizi, Uvira na Mwenga. Kulingana na habari ambazo ameziandika kwenye ukuta wake wa Twitter, Pero Luara alisema hivi: Nouvelle plainte contre Félix Antoine Tshisekedi à la CPI. Cette fois-ci, c'est la communauté Banyamulenge qui accuse Félix Tshisekedi de crimes graves et des opérations génocidaires. Outre Félix Antoine Tshisekedi, la plainte déposée par le Banyamulenge au bureau du procureur de la CPI met également en cause plusieurs responsables du régime, notamment Patrick Muyaya, ministre de la Communication, le général Sylvain Ekenge, ancien porte-parole de FARDC, Justin Bitakwira et certaines autorités burundaises. Ni mtazamaji msikilizaji, kulingana na yeye Pero Luara amesema kuwa ni Wanyamulenge wenyewe ambao waliweza kuleta shtaka hili kwenye mahakama kuu ya kimataifa, wakitaki Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa mauaji ama kwa uhalifu wa kivita na kwa operesheni ambazo zilikuwa zinalenga kabila moja zikifanyika mjini Minembwe na sehemu zingine tofauti, akisema kuwa mashtaka haya pia yatakuja kuleta wasiwasi mwingi sana kwa msemaji wa serikali ya Kongo ambaye amejulikana kwa jina la Patrick Muyaya, kwa yule ambaye alikuwa ni msemaji wa jeshi la FARDC Sylvain Ekenge, yule ambaye amejulikana kwa jina la Bitakwira, hata na viongozi wengine tofauti kutoka nchini Burundi. Ni mtazamaji wa msikilizaji, na mambo haya yanajiri wakati ambapo serikali ya Kongo pia ilikuwa imemshtaki kwenye mahakama haya bado rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame, na bado mambo haya yalikuwa wanafuatilia wakati ambapo alikuwa kwa hiyo process ama kwa hiyo processes. Felix mwenyewe pia anashtakiwa akishtakiwa uhalifu wa kivita ama